Dada semua mau tunggu ay. Aku naik dari Manuliam. Manuliam tidak boleh aku nyai. Kau apa pada kanan tua? Aku nak kulam jembat kali ini. Kau dia funga, naik nak muda semai dia aku kuda kuah. Kuah ini, kuah lu semua mau funga. Iya kau mau funga. Kau dia funga. Iya, iya mana? Hanya ha. Angkat ya jis, belum demun. Nenak muda semai. Semai ni? No, no. Nini tena? Twende. Uda dada kasema yeye kafunga, kumbe dada hajafunga. Dada yako hajafunga. Hajafunga. Mwangalie mbona kubwa. Mwezi wote akudanganya nini? Mwanamke. Unaficha nini? Muonyeshe. Hamna. Wewe sio umefunga, umefunga mfunga nini? Mwanamke. Na utaondoka mama. Siondoki. Ina maana unaniambia wewe unafunga kila siku kumbe ufungi. Mimi nimefunga. Umefunga mimi juice anakunywa nani? Hii hapa ikapita yule rafiki yako kasema tumpe. Ndio kale uliko rafiki yangu ana akili kitimamu alete juice nusu kama hii. Alikuwa anakunywa ngamba sasa tumpelekee. Yaani kila siku nakuachia mahela mafutari upike huko ndani. Najua unafunga kumbe haufungi. Sasa kuanzia leo. Kuanzia leo hii leo nasikia. Ila kufanya huyu hapa. Hapo ikifika saa 12 na leo kibao wewe ndio kwanza kutwalike ka nje na mechupa. Wewe ndio wa kwanza jifanye una somo kali. Sasa kwanza leo namwachia huyo. Ufungi. Nakwambia na wewe ataondoka mama. Siondoki mwenyewe. Eti ufungi utegemea mimi unifukuze, siondoki. Kobe tu. Pause.